urafiki wenye heshima kwenye Aubrey Odonga. I'm Karen Stahl. I'm the cultural mfanyakazi wa uhusika wa ustahalam wa utamaduni kutoka Hati Afya Lango. Leo tunapenda kuongea na wewe kuhusu maisha ya afya. Baadhi yako labda umehudhuria moja ya mbaraza yangu mwaka jana ambapo tulizungumza juu ya heshima. Kwa hivyo ni nini muhimu katika maisha ya afya? Kuheshimiana. Uaminifu na uminifu, kutoa bila kutarajia chochote. Kama malipo, kuchukua jukumu la tabia yako na washiriki wanaofanya kazi pamoja kama sawa. Usawa ni sehemu muhimu ya heshima. Usawa haimaanishi kuwa mwanaume ana nguvu zote kufanya maamuzi yote ya udhibiti pesa. Pia usawa haimaanishi kuwa mwanamke ana nguvu zote na hufanya maamuzi yote. Usawa unamaanisha kwa mwanaume na mwanamke wana nguvu sawa kulingana na nguvu zao na kushiriki uamuzi juu ya masuala muhimu. Kwa mfano, mwezi mmoja ni mzuri katika kusimamia pesa. Kwa hivyo ni jukumu lao kwa ujumla. Lakini ikiwa ni juu ya kitu kikubwa kama kununua gari, wenzi wote wawili wanaweza kufanya uamuzi pamoja. Mawasiliano mazuri pia ni muhimu katika urafiki wa afya. Kwa hivyo, sikiza kila mtu mwingine anasema. Jaribu au ujiweke katika viatu vyao. Kuwa na subira na utulivu. Tafuta maelewano. Be patient and calm and look for a compromise. Hi, I'm Mimi Sam Khan. I'm a family balance counselor. Mshauri wa vurugu wa familia katika afya ya lango. Walakini kuna njia ambayo za kushughulikia mizozo. Kuwa mkosoaji. Usisikilize kamwe maoni ya mtu mwingine. Kujitetea. Kumfurahisha mtu. Kuepuka mazungumzo, kukataa uwajibikaji wa suala na kupiga maswala nje ya sehemu. Wewe na familia yako mnaweza kuwa mmepitia mabadiliko mengi tangu kufika Australia. Kwa mfano, mke anaweza kuwa anaenda kazini au kusoma na anahitaji msaada na majukumu ya kazi ya nyumbani. Kwa hivyo, majukumu ya kitamaduni yanahitaji kubadilishwa na mazungumzo ya heshima. Yanahitaji kutokea ili kupata suluhisho ambalo hufanya kazi kwa kila mtu katika familia. Ikiwa mazungumzo yanageuka kuwa mapigano, chukua muda kutoka au kutembea. Kumbuka kuwa sio juu ya kuwa sawa au kushindwa, ni juu ya kutafuta suluhisho la shida. Maisha yenye afya sio shida. Ni kawaida kuwa na hali ya juu na chini na kuwa na migogoro. Mahusiano yanaweza kufanyizwa kazi. Walakini vurugu haikubaliki huku Australia. Ukatili wa familia ni kinyume cha sheria na watoto wanalindwa na sheria hii. Ukatili wa familia una athari mbaya kwa afya ya akili ya wanawake na watoto. Sheria inafafanua ukatili wa familia kama tabia ya mtu wa familia ambayo husababisha hofu na udhibiti mwenzi wao, mwenzi wa zamani na wanafamilia wengine. Tabia zifuatazo ni dhuluma, kwa mfano, kushambuliwa kwa mwili kama vile kupiga, kusukuma, kuchoma au kuchimba. Dhuluma za kijinsia kama vile kulazimishwa kufanya mapenzi. Unyanyasaji wa kifedha kama vile kunyimwa pesa, kumzuia mtu kupata kazi au dhuluma zinazohusiana na unyanyasaji. Unyanyasaji wa kisaikolojia au kama maneno kama vitisho, kuweka mara kwa mara kupiga jina, kuharibu mali ya mtu na dhuluma ya mzee. Kumuonyesha mtoto kwa vitendo vya dhuluma, kwa mfano, kwa kuhusika mapigano au kushuhudia ukatili wa mwili kwa jamaa. Ikiwa unahitaji kuondoka nyumbani kwako kwa sababu ya vurugu, unahitaji msaada wa kupigia kituo dhidi ya vurugo, piga kwa hii nambari 0355 722 2203. Ikiwa uko salama lakini unapenda mtu azungumuze na Gateway Health mnamo nambari 0273
0762288888. Ikiwa ni baada ya saa 11 jioni au mwishoni mwa wiki, tafadhali piga simu salama kwa 1-800-015-188. Ikiwa umetishwa au unajiogopa mwenyewe, mtoto au mtu wa familia, piga simu 0000 kupata msaada kutoka kwa polisi.